جد بلطفك يا إلهي، من له زاد قليل، مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم، اللهم انفعنا يا رب بالقرآن العظيم، وعمنا بالغفران، ونجنا من النار بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا اللهم على تمام وأداء بالقلب واللسان يا أرحم الراحمين، فارتج عنا وعن جميع المسلمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاننا الله منها. Katika mfululizo wa darasa letu kama hili, tuko katika kuzieleza ayatul ahkam, aya zinazoambatana na ahkamu halali wal haram fi Qur'an, hukumu za uhalali na uharamu katika Qur'an, tukiwa tumeafikiwa katika tulipofikia ni katika aya kwa bahati inaozungumzia masala ya mwezi huu wa Ramadhani. Tumeeleza kuanzia tulivyoanzia kuielezea somo kipande baada ya kipande, nukta baada ya nukta, mpaka tukafikia katika masala ya shurut wa somo, sharti za kufunga. Katika shurutu somo, sharti za somo, tumezieleza zile ambazo tumeafikiwa kuzieleza. Miongoni mwao ni alislamu, mtu kuwa mwislamu, na tukaisherehesha kwa upana albulughu, sharti ya kuwajibika mtu kufunga ni awe amebalighi, walaqlu, mtu awe na akili, sharti ya kuwajibika mtu kufunga ni lazima awe aqil, ana akili. Tukaeleza lazima mtu sharti siha, sharti ya kuswihi saumu yake ni lazima mtu awe ametakasika kutokamana na awe tahara kutokamana na damu ya nifas na damu ya hedhi. Hizi ni shurut ambazo tumetangulia kuzieleza. Tuendelee kwa sharti zinazofuatia, ambao miongoni mwa sharti za somo katika ulama ni mtu kutokuwa msafiri. Ulama wamezingatia kwamba ni sharti almusafir. Amina ulama wamezingatia kwamba si katika sharti, bali ni katika ruhusa, kama tutakavyoeleza. Msafiri
iko aya imemtaja kabisa msafiri na mgonjwa. Mwenyezi Mungu aliposema wa in kuntum marda au ala safari fa iddatun min ayamin ukhra, mtakapokuwa mmeingiliwa na mko katika somu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wenu wakawa ni wasafiri na wengine ni wagonjwa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa iddatun min ayamin ukhra, alipize siku nyingine. Hii ruhusa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, katika sharia na hukumu ya kisharia ni safari ipi ambao itakuwa ni ruhusa kwako wewe kula, au ni safari ipi ambao haitakuwa kwako? Nasema hii katika aya haikuja takdiri kwamba ni safari aina gani imekuja, ala safari, safari yoyote. Kwa hiyo madamu safari, basi na hii safari ruhusiwa kula. Lakini jamhuri ya fuqaha ya ulama wakenda kinyume na kauli hii ya Daudi Dhahiri, na huyu Daudi Dhahiri wengine watakuwa ni mwanzo kusikiza kwenye kile Daudi Dhahiri na sio kwa baadaye ni manne na Daudi Dhahiri ni katika ulama kibali ulama walitambulikana fikhi yao katika dini. Na kwa nini anaitwa Daudi Dhahiri? Kwa sababu yeye ahkamu zake katika fikhi amechukua udhahiri dhahiri kwa mambo, haendi dini, hakuenda fikhi yake dini. Madamu aya inasema hivi, basi ndio hivyo. Kama kana mtu maridan au ala safari, kwa kuongozwa katika safari, basi ugonjwa wowote, safari yoyote, basi wafakula yeye dhahiri dhahiri kwa mambo, hajua jua tu kwa hukumu, ndio kaitwa Daudi Dhahiri. Hata hukumu zake achukua dhahiri dhahiri pia. Ulama jamhuri ya ulama wasema safari ambayo imeruhusiwa kula, ala an yakuna safara tawila baida, ni lazima safari iwe ni safari ndefu ya mbali, sio safari ya hapa na Kisauni au safari ya hapa na Majengo. Lazima safari iwe ni safara tawila tena baida, fuqaha wote wamefunia isipokuwa huyu Daudi Dhahiri peke yake. Kisha ulama kama hawa wakaja wakastanifiana katika masafa. Sasa ni masafa gani ambao mtu anakuwa ameruhusiwa kula? Al-Imamu Auza'i katika ulama ufuha asema as-safaru al-mubihu lil-akli, masafa na safari ambayo itakuwa ni yafaa kwa mtu kula, huwa masafa tu yaumi, ni safari ya mtu kusafiri mwendo mzima wa siku moja, kusafiri kwa mwendo kutembea na miguu ama na ngamia kwa siku mzima. Kama mfano useme kwa kiasi ambacho kwamba asema idha dhahaba la yamkinu rujua ila ahlihi fi dhalika al-yawm, akienda hiyo safari ya siku moja hawezi siku hiyo hiyo akaenda na siku hiyo hiyo akarudi akalala kwake kwa watu wake. Nasema hiyo ndio safari ambayo ni mubihu lilhaqi lilimamu au samimu, hiyo safari imehusishwa mtu kula katika mwezi wa Ramadhani. Usafiri wenyewe hakukisia safari hii ni usafiri wa gari, amekisia safari hii ni usafiri wa kipando cha ngamia au kutembea kwa miguu. Kama mfano uondoke hapa uende Kilifi kwa miguu, utafika waweza kutoka asubuhi hapo, lakini ikifika saa nane za kisia wewe uko wapi? Uko Kilifi au saa kumi. Lakini je, saa kumi hiyo hiyo waweza kutoka tena Kilifi ukaja ukalala kwako? Hayo mambo. Sema safari hii ndio safari ambao imeruhusiwa kula. Huyu ni al-Imamu Auza'i. Al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad bin Hanbal wasema safari iliyoruhusiwa kula
ni masiratu ya umeni hao nengiza siku moja kusema ni mwendo wa siku mbili walaila teni na usiku wake wa yukadaru na kukadiriwa masafa ya nyewe ni 16 falsaha wameakadiria kwa falsaha 16 falsaha 16 ambao falsaha moja ni kilomita 10 ni kilomita 5 falsaha ni kipimo cha zamani kwa vipimo vya sasa falsaha moja ni kilomita 5 au kilomita 6 sasa pia 5 mara 16 ni kilomita 80 5 mara 16 ni kilomita 80 haya ndo madhhabi ya al-Imam Shafi na al-Imam Muhammad ndio madhhabi kwamba ukiwa utasafiri masafa yanayopita fasa 16 ambao ni kilomita 80 kwa hesabu nyingine ni kilomita 96 kwa hiyo umeruhusiwa kula ukisafiri masafa yanayopita kilomita 80 ukadiria masafa kwa hiyo ukiondoka na gari yako kama waenda Kilifi Kilifi ni kilomita ngapi? Sini, ukena Malindi ya pita 80 kwa hiyo safari ya hapa na Malindi tukihisabu masafa haya wanaosema wanazuoni inaruhusiwa kula lakini kuna mahawa walipofungu fatwa hii ilikuwa tayari kimasafa ya kutembea wakikadiria masafa haya kutumia manyama ngamia au kutumia miguu kusafiri kwa miguu watu kusafiri kwa miguu wengine hawana mipango mtu ametukua upanga wake na pembe yake ameingia msituni akata mbuga na miguu waenda safari sisi usafiri wetu leo ni usafiri wa gari na AC ya kupuliza nasema basi usafiri kilomita 80 kwa kauli ya Imam Shafi'i na kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal basi wafaa kula sawa ni usafiri wafaa kula lakini je ihmalu mashaka kwamba safari hii je inadhamiri kuna mashaka ndani yake kwa sababu wamekusudia ndani yake kwamba safari lazima ikuwe na mashaka je safari hiyo na usafiri wewe ya kilomita 80 kwa gari na AC ndani na kila kitu inao uzito wowote ukiwa kuna mashaka ndani yake basi uruhusiwe ikiwa kama hakuna imani mashaka ndani yake basi wewe hujaruhusiwa hawa wamekusudia masafa haya kwa sababu ndani yake kuna mashaka kwenye kusafiri masafa kama haya akitumia kipando chochote akitumia farasi akitumia ngamia akitembea kwa miguu ndani yake lazima kuna mashaka katika masafa kama haya lakini sisi masafa kama haya ya kilomita 80 ni 1 hour 80 kilomita per hour ndani yake kuna mashaka gani? Kwa hiyo inamaanisha kwamba katika usafiri wetu umekuwa very simple. Kwa hiyo mashaka ndani yake hakuna, masafa kama haya hatutaweza kuyazingatia, bali tutarudi kule kule kwamba ni safari iliyozingatiwa mashaka ndani yake. Ikiwa itakuwa kuna mashaka, basi tutakula kwa sababu kuna mashaka. Tayeb, kwa Imamu Abu Hanifa safari iliyoruhusiwa kula kwake ni masira thalatha ayyam, ameongeza siku moja na yeye zaidi ya Imamu al-Auza'i na zaidi ya Imamu Shafi'i. Imamu Abu Hanifa amesema ni masira thalatha ayyam bila yaliha, ni mwendo wa siku tatu utasafiri kwenda mahali kutembea, mwendo wa kutembea na kipando farasi au ngamia au miguu kwa siku tatu, na kuinginika kwenda kwa siku tatu mwendo wenyewe. Na asema wa yukadaru bi 24 fasaha, ukadiriwa kwa fasa 24 ambao ni zaidi ya kilomita 130 takriban, zaidi ya kilomita 130 kilomita 130 ndio kadiria usafiri wetu sisi. Ndio kasema mpaka tufahamu fatawa za wanazuoni zimekadiria safari hizi kulingana na wakati wao walipokuwa wanasafiri. Sisi tukimwambia mtu waweza kusafiri kwa siku tatu kilomita 130 au na 25, hiyo safari ya 1 hour and a half
Isai mungkin aku sumpah sampai dua itu. Itu sih semangat. Awak begini. Sebab dia Isai mungkin. Kau sih susah pilih itu, bagi saya kau yang amat susah, kau yang kau yang susah pilih itu, masih mudah. Loh, kan ini yang masafa, kulingana, na wakati, na hari, sile zilipu katika wakati kau. Sisi, na kandiria nini, ni tuweze kula katika mchana wa mbani? Hai mashaka wa mbani, kata kandiria mashaka. Kwa magie safari ina usupe mbili ndani yake kuna mashaka, kama ina usito basi. Mbibu ni hakli, imerusio kwe kufanya nye, imerusio kuna. Tari. Mtu wa tatu, mtu mwingine halerusio kula, katika shabdi za somu, ni alidhaa, uweza. Lazima kuwe na uwezo wa kula, uwezo wa kufunga. Ni sharti katika shuruti somo. Ikiwa huwezi, umeruhusiwa. Na mtu hawezi kufunga kwa sababu pengine kwa sababu yoyote ambayo kwamba itakuwa yeye imefanya asiweze kufunga. Mfano umefunga, ukafika katikati ya mchana, ukahisi kwamba lao inaendelea na somo hii, kiu nilionao mimi naweza bali umekosa ibada, umeruhusiwa kula kisha ulipe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wale ambao watakuwa hawana itwaka ya kufunga, fidyatun ta'amu miskin, watoe fidya wawalishe maskini. Na baadhi ya ulama wamechukua hii aya wakisema kwamba Ramadhani ilipofaradhiwa haikuja kwa njia ya ulazima, kila mtu kufunga ilikuwa ni ruhusa. Atakaye afunge, asitaka ale. Sema ilipita mwaka wa kwanza katika Ramadhani, ziko kauli za wanazuoni kwamba alikuwa atakaye afunge, asitaka ale, kisha atoe fidia. Kwa aya hii, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Alifaka katika kuweza katika kufunga katika aya hii wa alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Aya hii imekusanya ndani yake ashehu mkabili mtu mzima asiyeweza, walmaratu alayuz, na mwanamke mkongwe, walhami walmudhia, na mwanamke mwenye mimba, na mwanamke mwenye kunyonyesha. Imewakusanya wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kufunga, mtu mzima kikombe atanyanyuka tena kuweza kupata nguvu za kulipa somo. Amekuwa ni mtu kwenye nyumbani, kila miezi kisonga mbele yeye huzidi kudhoro kudhoofika ni mwili wake. Sio kila miezi kienda mbele tutarajia mambo mema. Baada ya mwezi huu mwezi ujao kana anaweza kutoka ndani atembee mwenyewe. Ah. Kila miezi kienda bado wazidi kukaa kitandani. Sasa mtu mzima kama huyu anaingiliwa na Ramadhani, hawezi kufunga kwa sababu ya uzee. Ameruhusiwa ale na kula kwake atoe fidia kila siku kibaba kimoja alishe maskini. Yusufu asema ma'a alladhina yudrikuna fidyatun ta'amu miskin, wawalishe maskini kila siku kibaba kimoja. Kibaba kwa Kiarabu wanakiita mudun. Kibaba kwa vipimo vyetu vya kisasa ni nusu kilo. Kila siku atalisha nusu kilo. Ikiwa ameafikiwa kwamba amemaliza Ramadhani mzima, atakuwa amelisha kilo 15 za chakula kinacholiwa katika mji kama ule. Chakula cha chembechembe. Kama sisi Mombasa mazoea yetu ni kula pojo, basi tupewe pojo. Mazingira yetu ya Mombasa watu wote wala pojo, basi tupewe pojo. Kama mazingira yetu ya Mombasa watu wote wala kunde, basi tupewe kunde. Kama mazingira yetu ya Mombasa watu wala mchele, basi tupewe mchele.
anafaa utoe mkeka. Sasa wewe unajua Mombasa unioni yeye kinachoa Mombasa unafaa upeane katika vyakula vya chembechembe, kama ni ngano upeane ngano, ukienda lunch au ukienda katika hesabu na kuta ukosi chakula hiyo lazima kiwe, basi chakula kilichokuwa ndicho ada ya watu wa mji ule. Kwa hiyo kila siku utatoa kibaba kile chakula ambacho ni ada katika watu wa mji ule. Mtu wa pili ni mwanamke kikongwe, pia hukumu yake ni hiyo hiyo. Mtu wa tatu ni almar'atu alhamil, mwanamke mwenye mimba. Huyu mwanamke mwenye mimba kuna ahkamu zake tofauti kidogo. Mwanamke mwenye mimba katika somo mtano wa Ramadhani ameruhusiwa kula katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, aweza kula, lakini sababu ipi anaulia? Anaweza kula kwa sababu kwamba mimi sina nguvu, yeye mwenyewe mama, kwamba nahofia nafsi yangu, lau nitafunga basi nitakosa nguvu, sina nguvu. Na aweza kula kwa sababu lau nitakufunga, kwamba huyu mtoto aliyetumboni atadhurika. Kwa hivyo ana mahafa mbili, ima akihofia yeye mwenyewe au amhofia yule mtoto aliyoko katika uzazi wake. Akijihofia yeye mwenyewe, ulamaa wanasema somu yake atakula, alafu atalipa somu peke yake. Na lao atajihofia yeye na ahofie na mtoto au ahofie yule mtoto aliyoko katika uzazi peke yake, basi hukumu yake atalipa somu, alafu alipe na fidia ya kitabu. Hii katika kauli ya Imamu Shafi'i. Ama katika Imamu Abu Hanifa asema hakuna kulipa kibaba, atalipa somo peke yake, sawasawa akijihukumia yeye mwenyewe na sawasawa pia amehukumia yule mtoto aliyeko tumboni, atalipa kibaba peke yake kwa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa. Lakini kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i atalipa somo na kibaba, kwa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa atalipa somo peke yake. Kadhalika almudhi'a, vile vile mwanamke mwenye kunyonyesha aweza akaogopea nafsi yake, kwamba mimi sina nguvu, afya yangu dhaifu, na nikifunga na nyonyesha mtoto aninyonya nitazidi kuwa dhaifu. Katika madhhabi ya Imamu Shafi'i atalipa somo peke yake. Na ikiwa ataogopa kwamba mimi nao sina kula, nitafunga, takuwa sina maziwa, mtoto wangu atakaa na njaa, kwa hiyo afadhali nitafute vitu vya kula ili nipate maziwa kumnyonyesha mtoto. Kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i atafanya vitu viwili, atalipa somu na atalipa kibaba. Lakini kwa madhhabi ya Imamu Hanifa ataogopea chochote madamu amekula, ameruhusiwa kula, kwa sababu ni katika wa aladhina yudrikunahu, atafunga somu peke yake katika madhhabi ya Imamu Hanifa. Hawa ndio walioruhusiwa kula katika madhhabu ya ulamaa, na waweze kulipa somu na kulipa ibada. Twende katika masala ya mwisho, masala ya somu, tumalizie al-mufattirat. Sisi kuharibu somu yako ni vitu gani ambavyo ukivifanya katika mchana wako wa Ramadhani vitaharibu somu yako? Na mambo ambayo yakikupitia somu yangu itaharibu. Jambo la kwanza la msingi ni kila kitakachopita katika mafadhi mafuturi, katika njia zilizo wazi katika mwili wako, njia zilizo wazi katika mwili wako, kitu chochote kikaingia ndani ila jao vipi kaisabiwa kimeingia ndani ya mwili wako, basi somu yako itaharibika. Mafadhi mafuturu katika mwili wako ni ngapi? Ni saba. Mafadhi mafuturu katika mwili wako ni njia saba. Ya kwanza tundu mbili za mashikio, ya pili tundu mbili za pua, nne, ya tano
tundu mbili za uchi wa mbele na nyuma. Sita, tano, sita, ya saba ni mdomo. Ni njia ya mdomo. Hizo ndo mafadhu mafadhu. Njia saba zilizo wazi. Tundu mbili za pua, tundu mbili za mashikio, nne, tundu mbili ya mbele na nyuma, tano, sita, na rahisi wao ni mdomo. Na mdomo huko peke yake, lakini zote mbili kuna mbili mbili. Kwa hiyo mafadhu mafadhu katika kuinua mwanadamu ni njia saba. Kitu chochote kitakachokuingia katika sikio lako cha haribu somo yako, chochote kitaingia ndani, hata kama kidudu kidogo kinatapatapata njia ndani, kuna somo. Na wakati unapooga unafaa ujihadhari sana. Na ndio kaambiwa ni makruhu wakati umefunga kuenda kuoga katika bahari au katika swimming pool. Ni makruhu. Kwa sababu bahari au swimming pool mahali pa kupiga mbizi ni haraka, ni haraka sana kuweza ile maji kuingia na bahari usonga. Ni makruhu kwenda kuoga. Na inakuwa ni haramu kijua hakika kwamba lau itaingia kwenye simu au itaingia kwenye bahari, maji lazima yataingia kwa mashikio. Wakati ule kuingia katika simu au kuingia katika bahari kwa goyo ni nini? Ni haramu. So, kuna mtu aweza kaingia katika simu lakini maji siingie kwa nini? Kwa mashikio. Au akatumia zile za kuziba mashikio. Kaingia katika bahari. Wakati ule ukiwa utaingia na waweza ukaingia na unatoka na maji siingie ni makuu. Lakini ukawa na yakini kwamba nikiingia na maji nitaingia kwa mashiro, wakati ule ndio ni haramu ya kuingia katika bahari au kuingia katika shimo. Na wakati unapooga kwa shawa si haramu kuoga na mara 10 kwa sababu basi kuna joto kupunguza kupunguza saumu kwa maji. Oga hakuna haramu kuoga. Lakini tahadha maji kama yale ya kuoga yasiingie kwenye nini? Masikio. Kwa sababu ya kuingia kwenye masikio, tayari saumu yako ina haki. Katika mafadhi mafudhu ni tundu mbili za pua. Katika sunna za udhu na kunyimasha tahara katika udhu, ni sunna sisi kufanya al-infar, kupandisha maji puani. Lakini ukiwa umefunga al-infar inakuwa ni makosa kufanya, ni makruhu wakati uko kwenye somo. Inafaa ujihadhari na al-infar kama ile, usije ukafanya na maji yakapanda mpaka yakaingia juu, tayari utaharibu somo yako. Ukiwa umefunga ni makruhu kufanya baada ya tamamu kusujudua wakati unatawadha, ni sunna kufanya mubalagha. Wakati unatawadha ni sunna kufanya mubalagha. Mubalagha wakati kusujudua ni sunna yale maji kuyaringisha katika shingo hapa. Ukainua kichwa juu kwa kwenda na maji ya kundani. Yale maji kuyaringisha hapa, ukasafisha, ukatoa yale madaramu, ni sunna katika kutawadha ufanye. Lakini ukiwa umefunga ni makruhu kufanya mubalagha katika kutawadha. Kwa sababu gani? Usije ukafanya nini na kitone kikapita kikashuka, na mara kadhaa ukifanya namna hiyo kushuka kitone cha maji, na kishuka kile kitone, tayari somo yako inafanyaje? Inaharibika. Kwa chochote kitakachopita katika mafadhi mafudhu, njia zilizo wazi, inaharibu somo. Mpaka mambo ambayo ni ibada tumeambiwa tusiyafanye na kuwa ni makruhu katika kwa ule ambaye alifanya. Katika tundu mbili za mbele na ya nyuma, kitu chochote kitakachokuingia, kwa mfano umepanda juu ya mti, mara umevaa suruali ambayo nyepesi, au umekaa juu ya kiti kipesi hafifu, kiti kama kile kikavunjika, ikivunjika ukiangua kipande kaingia ndani, kipande kimefanyaje? Kaingia. Mama anasema somo imevunjika. Kwa sababu kitu chochote kinachoingia katika mafadhi mafudhu, somo itavunjika. Tutakwenda katika masala
ya amdan atau ghairi amdin, wa kusudia atau kusudia, wa kusudia kiyakia atau kusudia, haya ni masalah katika sharia. Lakini utakachoingia chochote katika njia mbili, basi somo yangu itavunjika, na kubwa linalopita katika njia mbili